Hello. Yes, my love. Oh, ati thank you for the time that you've been together. Lakini, leo hatujakuwa na wewe. Oh, for all those times, karibu sana. Ati umechoka. Asi upumzike bas. Ati unaendelea kuchoka na mimi. Kwa nini? Ati unaniacha. Ati wasi kupigi simu. Sasa ni kuulize dawa ya kukosa kupigia simu ni kuniacha ama ni unanipigia unaniambia ni kupigie. Ati no longer care. Sikujuliangi hali. Mina kujulianga ni mwujuangi. Kila time yenye naona haunikol kuniitisha pesa rent, uniitishi pesa dawa, uniitishi pesa maji. Sinajua uko sawa. Kwani wasichana mnatikanga nini? Huyo mwingine aliniacha ati nampigianga simu kila time. Ati nakuanga so insecure. Na wewe unaniacha ati juu kupigiangi simu. And then to make the matter so worse, unaniaibisha kwa watu. Si Safaricom, unajua iko na wafanyikazi wangapi? Mimi nikikukatia, si at least ungekuja uniache one on one. Mbona kwa simu? Ati hata mimi nilikukatia kwa simu, so ni revenge ama. Ni sawa, kata simu na usiwahi nipigia. Lakini before ukate goja, mimi nataka hizo sneakers zangu. Hata hiyo TV yako nakujia, si mimi nilinunua. Hata rent nakuja, nirudishie rent yangu ya mwezi kata.